sasa tuanze ibada ya ndoa. Tuanze ibada ya ndoa kwa wimbo standard 255. Tenzi za rohoni ni wimbo 56. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jacobo na Rehema ambao sasa wanaisogeza ndoa yao mikononi mwa Mungu. Wewe ni walike wote kwenye ibada hii. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili tuwaunganishe mwanaume huyu Jacobo na mwanamke huyu Rehema amriwa na Mungu. Wakati watu ikitupa mfano wa kuungamana kwa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu Kristo aliheshimu kwa kuwako yeye mwenyewe kule Kana ya Galilaya, na kwa ishara yake ya kwanza aliyoifanya watu wote. Kwa sababu hizo basi watu wasiingie bila kufikiri wala kwa haraka kwa kusudi la kutimiza hisia za mwili tu, ila waingie kwa heshima na kwa busara na kwa shauri na kwa makini na kwa kumcha Mungu. Na katika hali hiyo takatifu watu hawa wamekuja waungamanishwe, basi akiwapo mtu yeyote awezaye kuonyesha sababu watu hawa wasiungane kwa halali katika ndoa, na aseme sasa. Aze kabisa tokea leo na kuonyeni wili wenu, akijua zuio lolote la kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa. Kwani jueni hakika ya kwamba wote walioungana kwa jinsi isiyoamriwa kwa neno la Mungu hawaungamanishwi na Mungu, wala ndoa yao sio halali. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ufungue midomo yetu. Ndivyo yetu tutanena sifa zako. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Tukisema kwamba tuna dhambi, twajidanganya wenyewe. Wala kweli haimo mwetu. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio kwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ndio. Amen. Tuombe. Tunaendelea na wazukuu la wokovu wetu. E Bwana, twakusihi ulilinde kanisa lako kwa rehema zako za daima, na kwa sababu binadamu dhaifu huanguka pasipo wewe, utukinge na yote yawezayo kutudhuru, utuongoze kwenye yote yatufaayo kwa wokovu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Zahadi yao, wanoipanga
kama lilivyoandikwa na waraka wa mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya 5. Nikianza kusoma aya ile ya 22. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatie waume zao katika kila jambo. Kristo, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, limakusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, pate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Mpendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana kuna mtu auchukiaye mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Ndilo neno la Bwana. Baraka kutoka kwa Bwana. Mungu aliona sio vyema Adamu awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Sikia. Ametuma mwema, Mungu anakukumbuka. Amen.